ninavyokuchukia mimi wewe. Nataka umfundishe adabu. Nafsi yangu inanisuta sana Maria, mkeniambia unataka kuolewa. Hivi mwanangu, naomba nikuulize kitu. Hivi wakati unamuoa huyu mwanamke ulikuwa na kitimamu kweli? Unauliza hivi kwa maana gani mama? Ah. Mwanamke haieleweki. Mwanamke tumekuja hapa hata kutukaribisha vizuri hakuna. Mwanamke uko huko tu, mbele utazani nyuma, hana mgongo wala kifua, maziwa yenye hapo. Kwa nini? Lakini nimeshakuwa mke wangu hivyo mama. Pamoja na hayo, natakiwa huyu mwanamke kwanza angetupokea vizuri, alafu kitoto kinacheza cheza pale, alafu unaangalia mpaka atakuja na kujolea kujolea kwenye nguo zangu. Inapendeza mwanamke azai, kwa nini? Lakini mama, wewe unapaswa kufahamu kitu kimoja. Unajua Bi Zuhura wakati mimi namuoa hakuwa Islamic. Sawa. Zuhura huyu alikuwa upande wa Christian. Sawa. Kwa hiyo amefanya kubadilisha dini yake kuja kwangu mimi ni kwa sababu ya hayo mapenzi. Sasa leo hii mimi nimemuosha, mweka ndani mama yangu, nataka tumvumilie katika kila hali. Atakaa sawa huyu, anajifunza taratibu vitu hivi. Mwanangu, usiniambie hilo swala. Yeye kama akaja kwenye Uislamu, Uislamu kila mtu anabadili. Unaelewa? Na akisha badili anajua kabisa mimi mwanamke. Kuna mengine sio ya dini. Unaona? Ni ya mwanamke. Mimi mwanamke natakiwa kwenye nyumba nifanye 1, 2, 3, 4. Yeye kaja hapa ni kula, kulala, mashavu yamemvimba, hana chochote anachokifanya, mtoto hakuna, hakuna cha kucheza huko ndani. Ukifika makelele makelele, nyumba imepoa kimya. Mimi ninachoomba, ninachokiona mimi, mwanangu mpe talaka wewe mwanangu. Ah mama, mimi nikupata kwa huzuni sana tu, lakini kukuelewa hapo ndio shida. Kwa sababu gani? Kama Zuhura anakosea, haya mimi nitaoa mke wa pili, lakini sio kwamba eti nimwache Bi Zuhura nianze kuchukua mke mwingine niweke ndani. Hapana, nitaoa na una atakuepo. Kwa katika swala la kuoa, mimi naomba uniachie mimi mwenyewe mamangu, siniingilie katika huko, nitakuja kukosea, univulie mimi nguo nipate radhi. Eh? Na unajua mamangu kikasirika, hata ukifunua bega tu kaniambia mwanangu unapata radhi. Sasa mimi sitaki tufike huko mamangu. Mimi nitafanya mambo yangu ndoa mwenyewe, nitapanga kila kitu nitakifanya. Lakini kunishurutisha wewe nianze kuoa huyu niache huyu, hapana. Hiyo haipo na haiko sawa. Tafadhali mamangu siniingilie katika hilo. Zuhura. Zuhura mke wangu. Sweet love, chocolate, everything to be. Wife material, kipenzi la hazizi, sakafu wa moyo wangu. Mwanamke wa maisha yangu. Msichana pekee niliyokupenda katika moyo wangu. Mrithi pekee wa kurithi upendo wa mama yangu. Unaweza kuniambia unatokea wapi juu ya giza hili lote litotoro kama hivi? Hauna majibu. Unamaanisha kwamba unaniruhusu nisadiki maneno ya mama yangu kwamba wewe sio mwanamke mwema kwangu? Labda nikwambie kitu kimoja, Zuhura. Wewe ni mwanamke ambaye mimi nakupenda sana. Lakini kwa haya unaonifanyia,
hakuna mwanaume yote alikuwa timirifu anaweza kuvumilia. Kitu usichokifahamu, mimi sio bwege. Wala mimi sio mpumbavu kama ambavyo unaniwazia. Mapenzi yangu kwako isiwe bakora, isiwe fimbo, isiwe bakora ya kunichapia. Usiniadhibu pasipo kukosea. Umetoka wapi? Umeamua kunirudia nyumbani usiku sasa hivi, si ndio? Okay, sawa. Nahisi ni muda sasa umefika wa kujua upande wangu wa pili. Zuhura, mimi sio mtu mzuri. Mimi sio mstarabu kama ambavyo wewe unanifikiria. Kitu usichokifahamu, Mungu sio baba yako Zuhura, kusema kwamba anaweza kukupa kile unachokihitaji. Mungu huwapa hata watu usiowapenda. Hivyo basi, kunileta mimi kwenye maisha yako, usinichukulie mimi ni bwege. Oya, mimi ni msela. Afu mimi ni muuni. Tena mimi ni muuni mavi. Watoto sasa hivi wanajiita msela nya. Naelewa michongo yote, mishemishe zote, harakati zote za tauni. Mimi ni mpambanaji. Afu mimi sobo ya boya. Usione napiga msuli na kanzu kanichukulia mishe ya ubwabwa. Oya, mimi najimudu. Afu najiweza. Mimi sio mtu mzuri Zuhura. Yaani mimi muuni. Kisikia ile oi oi ile nganganga mimi. Mimi nakula tutu Zuhura. Unajua moshi natolea wapi? Usiniangalie kwa wasiwasi. Mimi Mission Town kitambo. Boni hii hii. Msuri wangu. Kanzu yangu. Nisikufanye ukajisahau. Ukajisi unanimudu. Oya, mimi sio mtu mzuri afonyesha pagawa na maisha yangu. Wewe usiniangalie mimi kama hivyo kwani ukanichukulia mimi boya boya. Ukanichukulia mimi wakuja. Haunijui vizuri. Unatafuta kunijua, si ndio? Naongea nawe kinega. Oya, mimi nakustendia vitu kibao, ujue kimazingira afu unachukulia hivi na afu ameenda wapi? Ili ajui pesa ilivyokuwa ngumu huyo. Tamsubiria hapa hadi kitaeleweka leo. Mama, kiukweli nimeshachoka ndoa yangu. Kuolewa. Na nita kwa nini mekubali kuolewa. Mpangu na mpenda. Lakini mwanifinye na umiye mwanu. Na umiye mwanu mechoka. Zuhura. Uchungu wa mwana au yuwa mzazi. Itadili na mme wako. Yesa nalifanya kidume. Itamuonyesha. Kidume.
Lakini mama naumia. Sii kwa salamu likuwa apikia na bumubia mbangu basi ya niambia. Aniambia chochote. Mama ake pia. Sii kukosea lakini kwa nini? Uchungu wa mwana. Aujuwae mzazi. Unajua ni gharama ngapi nimetupa juu yako. Nimetupa gharama ngapi shule na kusoma. Kama kubadilisha dini. Yule. Umeamua mwenyewe. Sasa nini? Tatizo analetwa na nini? Kisha sema kama ni mali yake irudi. Kristo, ila najua nini. Siwezi kuvunja ndoa ya mtu. Kama umeamua kuvunja ndoa yako. Ila nitadili na mume wako. Lakini mama, usimwambie kaa nimekwambia mimi. Usifanye kitu chochote kibaya. Aloitukuza mola jalali awape vizazi vizazi.